这些我并不反对。Basi mzee anasema hakuna shida yote. Shiri. Lakini kingine inabidi uweze kuangalia. Labda kuhusiana na binti katika familia gani. Uwezi kujua ni familia ambayo inawachukia wao. Inawachukia wao kuwa ni watu ambao ni wabaya. Akubali na hili mambo kabisa. Akubali na haya mambo kabisa yani. Nani shishi? Lakini mume wangu, usiwe na hasira katika jambo kama hili hapa. Nisiwe na hasira kivipi? Je, kama binti anatokea katika katika eneo ambalo libao kwa upande wao? Kijana, tisi. Chege. Kina. Basi fatchani alikuja hapa. Sio ni mega hao xiaoxi. Asema vipi unaonekana unafanya kazi sana. Anja lei tai bi sai la. Zhenda. Ndio, lagri ko fresh. Isa ni xiaozi de shang suyuan le ba. Ni kan. Qian liang tian ni. Basi kujua mungu heza kuja hapa. Usio zenme kai jin. Vipi unaendeleaje sasa? Sasa ni gao xian. Wo gao zu ni a. Ndio unasema unaendelea vizuri ko fresh. Idesh. Lagri ko bomba tu. Kwa yeye mwenyewe kuweza kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Ama moto ko fresh. Kumbuka ni watu ambao wanajaliana wanapendana kinyema nyema. Kumbuka naye binti ametokea kuweza kuchanganyikiwa na Fat Cheng. Binti anampenda Fat Cheng balaa. Kuliko Heng Champion. Kumbuka Heng Champion na anampenda binti anamuita Lu Yameng balaa, lakini binti ndio hivyo anampenda Fat Cheng. Basi upande wa pili huku. Mheshimiwa Kuizu Xiaojie. Hey Bai Sang. Kumbuka huyu ni mfanya biashara na watu wanaamini sana. Aidong fangzi. Ama dali like kiko vizuri Bai Sang. Wao. Mambo yote yako vizuri, ndio hivyo. Doshi wewe. Asma ndio mheshimiwa. Jishi yanshi. Kadi kiko bomba. Anachoangalia na pia ni pia ni kuhusiana na biashara zake. Mayongi ba. Kumbuka huyu Bai Sang anataka kuweza kuchukua vile viwanda vya watu wawili, mtu baina ya mtu na mdogo wake. Mbona mambo haya? Kwa hiyo ndio anataka kutumia watu ili kuweza kufanikisha mipango yake. Ikiwezekana kuweza kuchukua baadhi ya mali ya watu. Jingshangjun, yiding. Nadhani itakuwa nzuri kwa upande wake. Hii ndio chaguo pekee ambalo jamaa anataka kuweza kulifanya mheshimiwa Mwita Bai Sang. Tama Zhongguoren na zhong sanjiao mao de gongfu. Asema mipango yangu iko pale pale kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Yan Zhongguoren. Hakikisha kwamba anachukua kila kitu cha watu hao hapa. Jingshangjun. Lazima niweze kufanya hivyo. Hapo nada dao. Mikakati yangu lazima niweze kufanikisha. Toda da yi. Lazima nifanikishe malengo ambayo naweza kuyataji mimi. Zhongguoren jun, zhe shi me? Binti ya Meng anasema kila kitu kiko bomba. Zhidao chang he. Ni wewe mwenyewe kuweza kuangalia utaratibu wako unakuwa vipi hasa. Meizi da de Zhongguoren. Kuingilia familia kama inabidi uweze kuingia katika hali ambayo ni ya kitofauti. Xiaojie. Haitaji kuweza kuingia kichwa kichwa. Inabidi uweze kuangalia namna ya kuweza kuingia katika. Angjia. Shei lai da lei tai? Hizi familia. Basi anasema yeye ni mkumbuka ni mfanyabiashara mkubwa sana. Ni mtu ambaye anafahamika katika mji huu hapa. Atajua namna ya kuweza kuwaingilia watu hapa. Kwa hiyo ili aweze kumpa shida yeye. Lakini jamaa anamtaka Basi aweze kuwa makini. Anasema yeye atawashusha tu watu ambao wataweza kuingia katika njia yao. Yeye anataka kuingia katika njia yao. Basi lazima aweze kumsafisha. Lazima aweze kumfanyia kitu ambacho hata kaweze kuamini katika maisha yake. Nadao jinchuang san de yao fang. Asema nadhani nikiweza kuchukua vitu kama hivi nadhani itakuwa ni nzuri kwa upande wangu mimi. Yewei liangjia. Nitakamilisha mipango yangu na kila kitu nilikuwa nikikitaja hapo mwanzoni. Yewei liangjia. Kwa hiyo ndio maana nataka kuweza kuwatumia watu hapa ili waweze kusaidiana. Yijihu. Katika hili jambo. Hao xiongdi. Ili mipango yao dongyou chuedian de. Iweze kufanikiwa. Chang. Katika kiasi kikubwa sana. Hui fashen mocha de. Soyi. Wamen jiu liyong zhe yi dian. Rang qijong de yi ge ren duo de lei zhu. Basi kumbuka yeye amekwisha kuweza kujipanga na anajua namna ya kuweza kuingilia watu hapa. Kwa hiyo hii haiwezi kumpa shida kwa upande wake. Asema sana hii ni nzuri sana. Kwa hiyo tabii tuweze kuangalia namna ya kuweza kufanya. Bushi. Lakini zhe guanxi dao wo shixiong daochang zai Changzhou de liyi. Kumbuka inabidi uweze kuangalia familia hii. Rang wo shi. Je, familia hizi wako wangapi sasa? Je, familia hii bado na mgogoro? Asma bado familia inaonekana ina mgogoro. Lakini itabidi waweze kuingilia. Unajua siku zote katika sehemu ambayo ina mgogoro, basi adui anaweza kuingia kiurahisi na kuweza kusababisha matatizo ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo itabidi waweze kutumia hizo nafasi. Ili waweze kufanikisha mipango yao. Jamaa lazima aweze kumshusha udogo na mwita Fat Cheng. Lazima aweze kumkalisha. Maana kama dogo anataka kuweza kupambana na yeye. Lakini ajui uwezo wake kwa vipi hasa. Huyu jamaa mjapana anajiamini sana.
Basi Baisana sema kuna shida, yeye anawategemea sana watu hapa. Xiangxiang, na dao yao fang. Inabidi misheni yao waweze kuifanya kiukamilifu. Na pia wasiende kichwa kichwa. Waweze kuwa makini sana. Zhangjun lai shuo. Ili waweze kukamilisha kila kitu ambacho waweza kuhitaji wao. Zani itakuwa ni nzuri kwa upande wao. Jiren shishung dou zhemen shuo. Yamenge anasema kila kitu kiko poa. Zhongcunjun, ni zhende you bawo. Anajua namna ya kuweza kufanya. Na nani shashou ma? Kuna dogo mmoja ambao anaonekana ni Ye Zhengnan. Dogo wake na Fatcheng. Bu rongyi shashou. Kasi zhige weiqi. Inabidi pia binti aweze kutumia mbinu ya kuweza kumwingilia yule dogo. Mbuka dogo anatokea kumpenda bibi na mita ya Meng. Hao. Na ni shushu ni de jihua. Asema usogope. Basi leo jamaa yuko zake ku anafanya mazoezi yake. Dogo na mwita Fatcheng. Mambo si mambo. Dogo yuko fifth lakini bado ana uwezo ule ambao unaweza kuhitajika. Bado uwezo wake ni finyu sana. Uwezo wake bado ni mdogo. Kumbuka chali na mwita Heng Champion. Yeye ana uwezo mkubwa sana zaidi ya uchali. Dogo anajifua namna hiyo. Hapo sasa. Pige jalamba kutosha. Sae. Hapo sasa. Zguka namna hiyo. Wewe. Dogo yuko fiti. Ha? Huh? Pige mazoezi ya kutosha mzee. Hapo sasa. Amekusha kuweza kumaliza mazoezi yake. Binti alimpigia makofi. Bibi ya Meng. Ni zimu laila. Asima onekana uko vizuri. Hui furen kausu wa, ni zaito lien gong. Wajo kuwa laila. Asima onekana na uwezo mkubwa sana. Adama so sana. Sina uwezo mkubwa wote ule yani. Yali betada. Ni kawaida tu kwangu. Koye. Gafla alikuja mheshimiwa. Ah. Yule mjapani. Bwana ni mjapani tu zimu uchi ha. Yesa kuna shida gani jamaa wangu? Mbona umekuja tukibabe babe hapa? Ukani lien kungfu. Adama ndio niweze kuona kungfu yako vipi? Kungfu. Je, una uwezo wote kupigana na mimi? Chini. Kamlaje bushan. Bibi mtaka watenge acha na mambo kama waondoke hapa. Ah. Lazima nafikiri utaweza kuondoka kivivi yani. Nataka tuweze kufahamu kungfu yako ipi hasa. Wo, jiuchangpao a. Wao tunajifanya na uwezo mkubwa ulitupiga siku zile. Ndiye shi Changzhou Jingju de juzhang. Lakini sio ni mwambie kitu kingine. Babangu mimi ni askari wa polisi atakamata nyie wote hapa. Yang Xiaoji. Babako ni askari wa polisi sasa inatujali tunaogopa kitu gani sisi? Eh? Bie. Wo jue bu zulan. Nataka tuone uwezo huu dogo ukoje. Tulieni. Uwezo wake ana uwezo namna gani yani? Ta liu xia. Nataka tumfundishe adabu. Nasema nataka uweze kunifundisha adabu. Je, unaweza kufundisha adabu? Kisha tata. Lakini Fatcheng tuondoke bana hapa. Kisha mbia uchi. Nasema mtulia kidogo. Fatcheng. Ah, binti tulia kidogo hapo. Binti funga mvungu. Nataka aweke kati mzee. Ulingo bayo. Walipigie, ulipigie hapa mzee. Tuone nani anaweza. Only the strong can survive. Azima taka niweze kuona uwezo wako. Sanjao. Upi asa. Una uwezo namna gani? Basi kabidi dogo ajipange namna hiyo. Ili aweze kuingia hapo kati. Lakini umjapani baba. Huyu jamaa afai. Habari yake ni nyingine. Hey. Dogo anajaribu lakini. Huh? Umjapani afai. Yes. Napanga tena. Hey. Huyu akakilishwa. Wewe. Kazungurushwa katupwa. Hey. Mjapani kisanga. Kamata. Zungusha. Tupa. Sei. Da. Oya. Pigia mtama kama so mpute mzee. Danisha dogo mzee. Sei. Pigiza kwenye mti huo. Sei. Kuda da da deki.
jamaa hatari hili lijapani. Kanyaga namna hiyo kichwa. Sasa umeona mjinga wewe. Unafikiria kumfu yako unafanisha kumfu yangu. Kumfu yenu ya kichina na kipumbavu tu, hamna kumfu yote nyie. Hauna uwezo wote, labda ukajifunze tu. Kajifunze miaka yote huku ili uweze kupambana na mimi, lakini sasa hivi hauna uwezo wote. Uwezo wako ni mdogo. Ukiangalia dogo anaoshua mbele ya demu ambaye anampenda. Sena kuaja, hakuna kitu kibaya kama kuoshua mbele ya mpenzi wako yani. Da. Hiyo kitu mbaya kinyama. Asibaba mwanamke inabidi uweze kuwa na wanaume kama si wenye uwezo, sio unakuwa na kitu kama hichi. Mtu ambaye hataweza kukutetea. Ah, binti alimfuata mshikaji. Vipi? Vipi? Vipi uko salama? Jamaa anamuita Shimiang au Fatcheng. Shimiang. Shimiang. Basi jamaa alibidi aweze kuondoka. Fatcheng. Shimiang. Alichukia sana. Kwa nini ameoshewa hivyo? Alichukia, ameoshewa mbaya. Piga ngumi namna hiyo kwa hasira. Anaoshwaje hivi si? Afu mbele ya manzi yake. Binti alikuja. Lazima usijiumize eti hivyo Shimiang. Nadhani una uwezo mkubwa, iko siku yote. Iko siku utakuwa mtu ambaye ni mpiganaji mzuri. Usijiumize hivyo. Bado una nafasi nyingine ya kuweza kupambana. Bado una nafasi nyingine. Asema hawa tuna watu ambao hawana huruma na mtu yoyote. Wajapani siku zote ni watu ambao hawana huruma. Ni watu ambao ni makru. Wanyama sana. Binti alimtaka Sofia lolote, atamtafuta, atamwita Eng Champion, ikiwezekana aweze kumfundisha dogo, lakini anasema hivi: Eng Champion hawezi nifundisha, sikubali yeye kuweza kunifundisha mimi. Nitajishusha chini ya ardhi mimi eti. Hawezi nifundisha mtu kama yule. Siwezi. Ni sina uwezo wote. Lakini usiongee hivyo ya Meng. Shimiang. Shimiang usiongee hivyo. Yaani mtu wa Shimiang au Fatchang. Ya Meng ni yule Mjapani yule binti. Binti alimtaka mshikaji wa Sofia lolote lile. Yeye atamsaidia kwa lolote lile. Maadam yuko karibu yake, basi atamsaidia. Kumbuka ni episode ya 43 naishia hapa. Episode ya 44 hii hapa iko mbali. 44 hii hapa iko mbali. Je, inakuaje? Shimiang, Fatcheng. Leo ameibishwa mbele ya mpenzi wake, sasa inauma sana yani. Na kereketa, yani mtu anakuja unaoshua mbele ya mpenzi wako, mbele ya mke wako. Ni kitu ambacho kinauma yani. Kitu ambacho kina touch. Wezi amini. Sijui inakuaje. Tusonge mbele.